Shalom, na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ni mimi mjoli wa Bwana Fujens Kabakama. Ninakukaribisha katika prophetic encounter prayer gathering ya kupokea Roho Mtakatifu. Itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 6 pale Consolata Shrine Westland. Karibu sana. Na theme au jumbe wetu ni kutoka katika Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 15. Karibu upokee nguvu za Roho Mtakatifu, sambaza kwa wengine pia, na Mungu akubariki. Karibu sana. Asante.